Charles Kaseke. Kusie sabo na ndoka luzolo msita. Lilepo, Makabi, chapa kibao mpira kwenda ndani. Aliko Carlos Protes. Na baada ya mchezo ni bao la kwanza Congo DR. Afanye nini Juma Kaseja? Trick shot ambayo ameifanya Mayele Kalala Fiston. Inanyanyua sehemu ya mashabiki wa Congo DR ambao wamesema hapa, "Letapa, atapa, atapa we." Si habari nzuri sana kwa nahodha Agri Morris ambaye anaagwa leo. Si habari nzuri sana kwa Tanzania. Lakini habari njema kwa Florai Benge na jeshi lake kwamba Congo DR wakiwa Tanzania wakiwa Benjamin Mkapa super shot. Nikueleza namna ambavyo uwanja umeloa na unaanza kuona madhara ambayo amekutana nayo Juma Kaseja. Kati shot inapigwa, anajiandaa kurudi, akutana na utelezo, akateleza na shot ikaenda moja kwa moja kambani. Mpira mzuri sana ambao ameupiga Mayele Kalala Fiston kutoka alipokuwa. Hii sasa kwa sasa kwa sana kwa Makabi imekwama. Shomari Salum mupata mwendo Ditram Chimbi mwaga cross Ayub Liyato. Duma mabafu makubwa ya Duma cross majanga na anaiweka kimiani asijua cha kufanya mlinzi wa DR Congo akaona hewala. Tanzania wamerudi tena. Kazi nzuri ya deep from Adrian Nchimbi. First touch pia anakaa kwenye nafasi anapiga cross nzuri sana ambayo Yubri Yanga anaganda hewani kwa sekunde kadhaa na kukomesha mpira kimiani.